Lakini staki tukae sana, jinataka tutoke hapa 7 AM. After breakfast tuende kila mtu, sawa? After breakfast, tunasikizana? After breakfast, tuingie swimo pia hapa. Tutoke Monday tukienda job. Kwani ni kesho? Are you ready for the sagu? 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 Haya, nataka ni count moja hadi tano ndio nisikie kelele ya desagu. So 1, 2, 3, 4, 4, 4. Wapi kelele ya desagu? Bado. Haya, nataka kusikia 1, 2, 3, 4, 5. Wapi kelele ya desagu? Wang'ombe, unajua wang'ombe? Unajua wang'ombe? Wacha kwanza nitambue wale wanakunywa drinks hapa. Wacha kwanza nitambue. Haya, watu wa Black Label, wapi kelele yenu? Watu wa Hennessy, wapi kelele yenu? Hennessy Tusker, kwani kuna kari? Kwani siku yake, wacha feel pia yeye mnampenda. Kwa heshima tafadhali, kama una shida yote ya mguu tafadhali, simama, simama tafadhali. Na que tengo que tener uno todo, me encuentro un horario. A que cora no le voy a tocar, divene que quiera que día hoy cunda. Día a cora no le voy a tocar, todo lo que me monene a cora delegates, de monene a cora delegates. Haya, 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 haya. Wepi que le lea de sagu. De sagu. Yeah.
celebrities wanajua kudance, si ndio? Tuone kama wanajua kudance, si ndio? Wapi kelele ya chugush wewe? Wapi kelele ya talamo? Wapi kelele ya papasi? Wapi kelele ya chef kuria indora? Wapi kelele ya wamiti? Wapi kelele ya karafeku? Aes? Wapi kelele ya katempa? Wapi kelele ya karati? Tuendele ya matusi endele? Haya, wate tuone kama jugusha mekuja na wakabige, sidio? Nataka kuona kama jugusha najua kudance, sidio? DJ Soli tuende, tupatie style, tupatie style, tupatie style. Jugusha kona chocha, mwambie tutakufiga. Please I twende kazi. Atoe mask. Sasa kitoa mask lazima tuweke social distance, ndio? Haya, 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 haya. Sasa wewe DJ Sony wewe utajua ni nini utamchezea. Haya, haya, changamka, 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 changamka. Wapi kelele ya Desagu? Desagu wewe. Desagu wewe. Desagu wewe. Desagu wewe. Wapi kelele ya mkingo mwako?